Karibu ni kwa utabiri ya hali ya hewa. Mtangazaji naitwa Kutesa Mili, habari za jioni. Bado tuko na vipindi vya mvua vinaendelea mbele ndani la nchi yetu, na tuangalie kwa sanamu la sasa na kwamba bado mkanda la mvua umeenea ndani la Afrika pamoja na nchi yetu Uganda, na vipindi vya ndani la ziwa la Victoria ndio vipindi vya mvua tumeendelea kupata hapa na pale ndani la nchi yetu. Kesho asubuhi tajua kama kipindi vya mvua ya rasharasha katika ndani la nchi yetu pamoja na mijini ya nchi yetu Kampala pamoja na Rwanda, labda sehemu za Masaka watamka na vipindi vya mvua kuchomoza pamoja na mawingu. Sehemu za mashariki watamka na vipindi vya mvua ya rasharasha, labda sehemu za Soroti wanaenda kwa vipindi vya mvua kuchomoza pamoja na mawingu. Sehemu za magharibi watamka na vipindi vya mvua kuchomoza pamoja na mawingu, labda sehemu za Masindi watajua kuamka na vipindi vya mvua ya rasharasha. Kaskazini la nchi yetu wanaenda kuamka na vipindi vya mvua kuchomoza pamoja na mawingu sehemu za Karamoja, lakini sehemu zingine watakuwa na vipindi vya mvua ya rasharasha. Kwa muda wa siri mambo yatajua kubadilika sana. Katikati la nchi yetu wataendelea na vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi sehemu mjini ya nchi yetu Kampala na joto kufika 26, lakini sehemu za Nakasongola huenda kwa 27, sehemu za Masaka inaenda kufikisha 28. Sehemu za mashariki watakuwa na vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi na joto kufika 27, sehemu za Jinja na Toro, labda sehemu za Soti inaenda kwa juu kidogo kwa 29. Magharibi watakuwa na vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi na joto kufika 28, sehemu za Masindi pamoja na Baraka sasa 29, lakini kwa milima ya Kabale inaenda kuwa chini kidogo kwa 23. Kaskazini la nchi tunaona kwamba huenda kupata vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi na joto kufika 30, sehemu za Karamoja 28, sehemu zingine kama Guru, Alua pamoja na sehemu za Arua. Mwenye anataka kutoka ndani la nchi yetu kutembelea miji kadhaa duniani na kuelezea kwamba hapa karibu na Nairobi waenda kwa vipindi vya mvua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kufika 26, sehemu za Dubai waenda kwa vipindi vya mvua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kufika 32, lakini sehemu za Cairo 33, sehemu za London waenda kwa vipindi vya mawingu na joto kufika 15. Asante sana kunitazama, naitwa Kutesa Mili, tuonane.